tumesikia ndoto the president akisema ya kwamba wakikuyu wako na shares katika serikali. Pia sisi kama wa Meru tuko na shares katika serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio sababu tunasema Mithika Linturi akiwa hapo aking'olewa kwa serikali, sisi wote tumeng'olewa wapi? Kwa serikali. Sababu rais alipewa kura na tukapewa siezi Linturi kama waziri, na sisi kila mtu ako waziri katika Meru. Ama sisi wote ni mawaziri katika Meru. Waziri Linturi ndio tunajua ndio waziri kutoka pande ya kwetu Meru County. Hapa tulipea rais kura mingi kutoka Meru. Na niseme ya kwamba wale walitengeneza fertilizer wanafaa kuwa wameshikwa ndani. Si Mithika Linturi alitengeneza fertilizer. Kuna wale ambao walitengeneza hiyo fertilizer, kuna wale ambao waliuza hiyo fertilizer, kuna KEBS ambayo ili approve hiyo fertilizer, au ndio wanafaa kukua ndani, si Mithika Linturi kusumbuliwa. Sisi kama wa Meru tunasimama na Mithika Linturi na tutaendelea kusimama naye, na ndio sababu tunaomba mheshimiwa rais asimame na Mithika Linturi ambaye ni waziri katika serikali yake, sababu akitolewa sisi tumetolewa wote na tutaenda pande nyingine kama wa Meru. Our able president, I want to affirm to you that when you gave Mithika Linturi the position of the CS, it is because of the votes that the people of Meru stood with you and voted, and we became number 4 in the votes that were casted in the whole country. So it is our prayer as the leaders of Meru and the residents of Meru, please, humbly requesting you, when the committee will be tabling the report on Monday next week, we want Mithika to be back to his seat, because what we know and what you believe, I was a coordinator of the UDA party during the 2022 elections. And when we are going loud, Mithika was always saying, afadhali nikose kiti, lakini raisi apate. Na wakati tulikuwa tunaomba kula, alikuwa anasema ombeni ya rais kwanza alafu mrundi kwangu. Tafadhali mheshimiwa rais, tunakuomba kama viongozi wa Meru. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, our deputy president, Nshamba Itoi ya Rurere, our Mount Kenya leader, Mithika akiguzwa hata wewe wa huko pahali pazuri. Simama na kijana yetu, this is the only CS that we have in Meru, and we know that when Mithika is safe, the people of Meru will be safe and the people of Kenya will be safe. Kwa nini hawa MP wa Rift Valley saa hii wajitenge, waseme sisi tukae kando na wao kae kando? Sisi tungesema hivyo, Ruto angekuwa rais wa Kenya kweli? Hata ndugu wetu wa Kikuyu wa Kiambu Murang'a, tuliona pia nyinyi vile mlipiga kura mbunge. Na tunauliza, sisi tungejitenga tukiwa wa Meru, hiyo kura wa 70,000 ambayo rais alishinda naye Gachagua angekuwa the deputy president of this country? Sini swali tunauliza. Kwa hivyo sisi tunaomba His Excellency William Ruto, vile sisi tulishikana na tukasimama na wewe na watu wa Rift Valley, na tukasema kiti ende Rift Valley, pia tafadhali tunamuomba nyinyi msimame na sisi wakati tuko na shida, kijana yetu waziri Mithika Linturi asikaulizwe swali dogo ama kubwa. Na tunasema Linturi si alitengeneza fertilizer, Linturi si mwali surprise fertilizer, Linturi si mwenye alilipa, serikali ifanye uzunguzi itajua nani alilete, nani alilipa, na ili idhinishwa na nani. Na pia tuombe hawa ndugu zetu kutoka Mount Kenya, hawa wa Kikuyu, ukweli umeonyesha kweli vile tunasemanga, wakati wa kupiga kura mnakata mlima, tunaonana macho kwa macho. Siasa ama tukimaliza kupiga kura, mlima inapanda, inakuwa moja pande ile, mwingine pande ingine. Sasa saa hii ndio tunataka kuona mlima iko imekatwa, tuongee na sauti moja. Kwa hivyo tunaomba His Excellency the Deputy President, His Excellency the President, usikubali kuharibiwa serikali yako kwa kutolewa the best performing minister kwa wa agriculture, mheshimiwa Mithika Linturi. Tunaomba wakati wa Meru kujua ya kwamba rais wetu unapenda wa Meru na pia unapenda wa Kenya, ni sasa.
ile committee ya 11 members of National Assembly ambao wako na kazi ya kuchunguza na kupeana report. Tunaomba tafadhali mpeane report ambayo inasema Mithika hana makosa, Mithika si manufacturer wa fertilizer, Mithika si supplier wa fertilizer, Mithika si caps, Mithika ni policy maker katika Ministry ya Agriculture, na tunaomba Mithika abaki kwa kiti chake, aundumie wa Kenya, asaidie rais wetu kufu kuhakikisha the bottom up economic transformation agenda imeafikiwa na wa Kenya wameshiba na hatuna haibu ya njaa tena hapa nchini Kenya.